Hiyo ni mipango ya Mungu. Siwezi kupanga mimi. Yote tumwachie Mwenyezi Mungu. We've been praying for so long. How many times have we been praying? Like each and every day, but nothing. Nothing is happening. Na tumeshaenda hospitali. Hatuna tatizo. So, I don't know what to do. I don't know. I'm so tired. Hiyo ni mipango ya Mungu. Siwezi kulipanga mimi. Tumwachie Mwenyezi Mungu. Shema, kila muda ninavyokuja na kukuta uko kwenye hali hiyo. Hatakiwi mtu awe na mawazo rafiki yangu. Najua nini kinachokuumiza. Kuhusu mtoto, lakini kumbuka Mungu yupo na kila jambo linapangwa na Mungu.
Sidhani kama atakuja Sheina atakuja kupata mtoto. Inaniumiza sana na isitoshe, nampenda sana mume wangu, na ndio hicho kitu ambacho kinaniumiza sana. Nasikia wanaume wanaweza basi kuacha, akili zao zote ziko mikononi mwake, ila tunatakiwa chenye tujiongeze. Nani? Kama nilivyokuambia babu, rafiki yangu yenyewe ni matatizo ndio hapo. Mama, maana tumezunguka na ndo nisumbua sana kwa sababu. Leo nimeamua kumleta kwako ili umsikilize shida yake. Labda ajieleze. Mimi nina miaka kama minne. Nimependa mume wangu na mume wangu ananipenda. Kwa hiyo naomba unisaidie ili katika. Na ukifanikisha kunisaidia na kuahidi nakupa hata hii na kuto kupata mtoto. Bwana ndio mfano. Kuna kitu kwangu mimi. Ni ajua. Yeah. Mmoja wapo akitoka nje ya ndoa basi mambo yatawaje. Hilo shariki la. Lakini shariki la pili. Sogea ni. Sawa. Mimi ndio kila kitu. Sio hilo tu. Na mambo mengi sio hilo tu. Huyu anajua. Na kijiji chote. Na familia ndio maana kamili. Anajua kwamba mimi na. Utafanikiwa. Sasa nakupa hiyo dawa. Sawa. Yetele amaru tata mshaka. Wala kulele. Aye pae baba kupa kile kando ni bangoba ni pae. Sawa. Nimeelewa. Menielewa? Tunaelewa. Basi mimi naona nimemaliza kazi leo. Asiye ni mtu waje kwangu mimi naweza kazi. Hilo subabu usijali nitaleta zaidi ya hapo. Sawa sawa. Ah, wewe kukuacha mzee puka.
natamani sana leo kesho وي سامير يا بونجور Yes. Ina maana mpaka sasa hivi hujafanya usafi? Hamna, ndo nipo nimeanzia kule nyuma chooni kule. Tazama kwa. Unaona? Sasa unasubiri nini? Nimeanzia chooni kule brother. Sikiza, huu ni muda wa kazi. Umeelewa? Sawa, naelewa. Na hii sehemu ni sehemu ya kazi. Lazima pawe pasafi muda wote huu. Umeelewa? Sawa basi. Elewa. Hello. Ah, I'm okay, my brother. I'm okay. My brother, I have big news. I have big news for you. Yani, nara, nafla, siji mkambi nini, siji mwazi wapi. Taratibu, mwanangu, taratibu. Nitakuambia ushiari. Ah, nitakuambia kwamba mke wangu, amezaa. Mke wangu kajifungua. Tena watoto wawili, nakwambia. Waite wote wakusanye leo yani leo naenda kuwafurahisha. Ah, usijali. Ah, nitawajulisha sehemu, nitawajulisha, usijali. Haya. Yes, John. How are you? Guess what, my brother? Eh? Mke wangu amejifungua nakwambia. Mke wangu amejifungua, amezaa watoto wawili, alhamdulillah. Nashukuru sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu nakwambia. Asante. Asante sana. Mwenzangu wewe endelea kuwa bachelor. Uendelea kuwa bachelor. Mimi sasa naitwa baba. Umeelewa? Ah, sawa mzangu. Haya. Ah, usijali. Jali. Usinifiki. Salamu. Jali. Haya, sawa. Thank you.
Oh, James. Vipi mwanangu? Hey, nafurahi nakwambia. Sasa hivi nafurahi nakwambia. Yaani mke wangu kajifungua. Tena mapacha mwanzo. Nakwambia huu muda ndio nilikuwa nasubiria toka zamani nakwambia. Sasa hivi I'm so proud. I'm so proud of my wife and I'm so happy because now I'm a dad. I have someone who can call me dad. Can you imagine? don't worry, in that picture. Yeah, that's it. Alright. Thank you, brother. Thank you. Thank you so much. Mzee Juma. Ah, mzee wangu. Nafuraha sana nakwambia. Taratibu unaenda kukuambia mzee wangu, eh? Mke wangu kajifungua. Subiri taratibu unaenda kukuambia mke wangu kajifungua tena mapacha. Asante sana mzee wangu. Asante. Ah, nimemwacha hospitali. Ah. Okay. Asante sana. Aya. Mchana mwema basi. Asante. Kwanza mpaka lini sasa? Siwezi kurudia tena kosa kama mwanzo. Naogopa kwa sababu nilipewa masharti kutoka wanangu wakuu. Yaani subiria kwa miaka kadhaa ya mbele, sio kwa sasa hivi. Hapana bwana. Mimi ndio kama naumia. Kwa mwanzo wako yale ingekumbukaga na nashinda kuvumilia. Nakupenda sana mpenzi wangu, lakini siwezi kurudia tena. Si unajua kule niliambiwa kuna masharti ambayo niliambiwa. Kwa hiyo siwezi kurudia tena. Subiria wanangu wakuu. Kwani ya miaka kama 10 haina shida. Nikwambie kitu kimoja. Nimetashindwa kufuata ninachokwambia. Mimi nitamwambia tokea. Nitamwambia mumeo, kwa sababu mimi na mumeo na wiva. Mimi bado nikubalie. Shema. Karibu. Asante na kuona shoga yangu. Niko karibu. Asante. Tunapendeza. Karibu. Asante. Sikwambia mimi. Nashukuru. Yaani mpenzi. Nashukuru kwa kweli. Haya za siku. Nzuri vipi? Safi na jambo. Hawa jambo. Karibu. Asante kwa ndo umenisusa. Hamna. Kisa kwa tawatu. Hapana. Sema tu ndio hivyo tena mambo ya flash yangu si unajua. Maana umezidi kuna wili maana kila nitakavyokuja sasa hivi. Eh. Ana utakuwa hivi. Hamna. Ima toki hapo mwanzo. Za nyumbani. Nzuri. Wazima. Wazima ametoka kwenye mizuru. Unajua sikai chini? Eh. Nasema mimi lazima nje kwa hapa. Sababu siku zote mimi sasa sana. Hamna. Nipo. Nipo. Asante. Eh,
Mawazo sana. Usiwe na mawazo kama hayo. Hii ni sehemu ya biashara. Kama wateja utawapata. Na ndio maana shangazi kakuamini kuweka sehemu. Mke wangu, hilo sio tatizo. Ndoto? Ndoto gani? Najua jana nilipokuwa narudi. Narudi mbali. Shika sehemu, nikasikia kichwa na nini sana. Nikapaki gari pembeni. Gari, sekunde chache tu, nikashikwa na usingizi. Baada ya kushikwa na usingizi hivi, nianza kuota ndoto tena ndoto ya ajabu sana. Mara ajali, mara moto, nimeselewa. Na kweli inanitisha sana. Hizo ndoto za mchana. Usiwe na wasiwasi nazo sana. Ndoto za mchana yana zina kuzifikiria sana. Usiwe na waza. Hizo ni ndoto tu za mchana. Shoga yangu nazidi kupendeza kwenye ofisi zenu mama.
Ah, ofisi zetu wapi shoga yangu? Ofisi ya shangazi. Sema ndio hivyo tena hapa tu. Tunazigazuga ya kwako. Mimi ningepata bahati kama una feeling kwa sababu kuneneka. Karibu. Asante, shemeji ajambo. Ajambo yupo. Una mpya gani? Hakuna hata mpya mpya yake ile hivyo shoga yangu. Afadhali hata tulivyokuja. Shemeji yako kuna tatizo kaniambia ndugu yangu. Tatizo gani? Kanaambia eti anaota kuna ndoto ambayo anaota ifahamu, sijui kuna siku alikuwepo kwenye gari kajipumzisha. Sema aliota sijui gari linaungua moto, sijui yani hata sielewi tu. Anasema sijui yani kama kabwa sijui yani ndugu yangu akasema ngoja kwanza. Yani hapo ulivyokuja nashukuru. Ndoto zinamtokea mwenye anadai za ajabu ajabu. Tunaondoka leo tafadhali. Mchana. Kwa nako naye kavugwa vibaya. Kwa na yeye ndoto ya mchana kabisa naiamini. Sema hivyo ila mimi nilimwambia kama ndoto ya mchana sio ya kuiwazia sana, sio ya kuifikiria ila ndio hivyo. Nako mazo nilimwambia relax bwana, kuna ndoto ya mchana pia kaiamini. Haya, sasa ndio hicho. Na hivyo kuja kupa hai tu. Haya, mimi naona bora niende zangu. Haya, karibu. Haya. Hey kids, daddy, come and hug me before leaving. Now listen, I'm leaving. I'm going just for a few days. You're going to stay here with your mom. This time try to behave, okay? Yes. Now, I'm going to tell me son or now. But we still have son and dad. Kweli, eh? Aya, mimi nataka kuondoka niwalete nini wakati wako rudi. PlayStation. PlayStation? Au chocolate? Au sijali. Nitawalete nini. Sawa. Naombeni, mbaki salama. Sijali kwa salama. Aya. Bye.
usiku huwa na hasira hizo, na hata kufikiria mambo ya kijinga, na usicheze ngoma isiyokuhusu, itakuharibu. Unaondoka kweli? Siondoke. Una tatizo gani? Dogo wangu. Una matatizo gani? Nielezee. Siondoke dogo wangu. Ndiyo. Tutayaongea. Hayo matatizo ni nini? Ni nini kinakusibu? Nilikuwa ndani, mwana wa bibi kanitokea kwa macho yangu na mama kunifunga. Kapitia wapi? Sawa, hayo matatizo ni ya muda mrefu, mtayafanyia kazi. Tulia ndugu yangu. Ila kutokea tena sio. Nimekuita hapa kwa sababu nataka uniambie kila kitu. Kila kitu kinachoendelea huko ndani kuhusu hawa watoto. Maana hata mimi mwenyewe sielewi. Watu wote hawaelewi kinachoendelea huko ndani. Eh? Hivi wewe ni mwanaume gani? Unashindwa kuwatambua kama hawa ni watoto. Kwa hiyo hawa ni watoto kama watoto wengine. Inamaanisha nini sasa? Wasicheze, wasiwe na furaha. Hao? Yaani kila mara watu wakizungumzia kuhusu hao watoto ama hata mimi mwenyewe nikizungumzia kuhusu hao watoto, wewe unawatetea. Kwa nini? Eh? Yaani kila kitu ambacho hao watoto wanafanya huko ndani unaichukulia poa tu. Kwa nini? Hao si watoto tu kama watoto wengine, jinsi wanavyocheza, wanafanyaje, ni michezo tu ya watoto. Eh, utawazuia watoto? Sasa nisikize. Mimi sio mtoto mdogo. Mimi sio mtoto mdogo. Ipo siku nitakuja kujua kitu gani wewe unanificha mimi kuhusu hao watoto. Umenielewa?
shoga yangu. Karibu. Asante. Karibu. Mbona umekaa hivi vipi? Napa. Nzuri za nyumbani. Namshukuru Mungu ana ajabu. Ajabu karibu. Asante. Mbona umenipigia simu haraka haraka nimefika? Nilichokuitia shoga yangu. Matatizo, tatizo bado linaendelea huko ndani. Sizoeleki. Kuhusu hao watoto. Yaani watoto hata sielewi tatizo litaishaje. Kuna nani huyu analeta hiki na huyu tena analeta neno hili kuhusu hao watoto wanavyosumbua huko ndani. Yaani hata sielewi nifanyaje. Nimeona hili tatizo nisikae nao peke yangu. Bora nikupigie hai shoga yangu nipe ushauri. Kuhusu hao watoto. Sasa ishapata maji. Sasa akushauri mimi na akusaidia. Turudi kule kwa babu. Maana aenda akusaidia akapata dawa akafanikisha. Na mimi kama mtu itakuwa mimi sitoweza. Cha msingi mimi na wewe kuke hapa tuende kule. Kwa kutoka kaenda atakaimaliza. Tuende kwa mganga. Hai. Sasa ndio dada wangu hapa huyu basi kwambia basi na shida mimi naona nakushana hivi hivi chakini na mjua tu kama mtakuja. Unijuaje babu? Babu mimi nimekasirika sana. Kwa nini sasa babu? Kwa sababu nimekuza kasari. Asante sana mashtaka. Naamini sijakosea kukupenda. Kwa nini unasema hivyo? Naamini upo mzuri. Kila ni matendo yako. Naamini. Asante. Hata ni mzuri pia. Tena nilikuwa na kama kutakuwa na uwezekano. Nikufanye tu mke wangu. Nipe nafasi kuoa. Sina cha kukusamehe, sina cha kuwasamehe. Babu msije mkanipa matatizo kama mliyopata nyinyi kuja mashariki. Kwa hiyo ondokeni. Saidia babu. Sina muda wa kuwasaidia. Sio mimi, ni mizimu mmeyuzi. Ah, ondokeni. Ondokeni. Ah, ah. Ondokeni hapa. Watu wazima, mnapewa maagizo afu mnaamka. Sipo kuyaelewa bana mimi. Saidieni saidi. Misha ugea tayari. Shoga yangu itakuwaje? Maswala ya huko kama yalivyo itakuwaje? Ila usiwaze sana kwa leo. Kama leo imeshindikana, hata kesho pia siku naenda katukubalia. Kwa mimi ninavyoona. Naye matatizo jinsi yanavyoendelea mimi hata sielewi sivyo itakuwaje. Maana hata usijali. Kesho tutaenda na imani ule mzee mwelewa, atatuelewa tu. Na wahitaji kuchukua hasira kwa sababu wewe ndio umekosea masharti. Dai. Mama.
Labda hakika mwanamke mwelewa, acha kushupalia mambo sokosa. Hata ukimsaidia mama hamwezi mkapata msaada unavyofikiria. Ili onyo kwa mara ya mwisho. Shema, siwezi tena kwenda kwa mganga, siwezi, tunakwambia siwezi kabisa. Yaani watoto wako wewe waje wanitishie mimi maswala kuniua, siwezi. Siendi na sitoenda, na sio kwa sababu si kwamba nitakupeleka tena kwa mganga, siwezi. Kwa hiyo itakuwaje? Una mimi hapa nilikaa, nilikuwa nakusubiria wewe na tulishaelewana. Unaniambia sasa hivi eti hatuendi. Itakuwaje? Sitoweza kwenda. Watoto wako wewe wamekuja kwangu mimi. Usikuja kunitishia. Ha? Watoto wako kunitishia mimi kwangu tena kuniua. Sitoweza kwenda. Tafuta mtu mwingine kwenda. Kwa mimi sitoweza. Haitowezekana. Haitowezekana. Yaani hapa mimi nilikuwa nimekaa na kusubiria wewe. Kazi zangu zote nimeziacha na kusubiri wewe. Haiwezekani. Haiwezekani. Ili tu mimi na yeye tuelewa tusigombane. Nitakupeleka lakini sio kwa leo. Niache kufikiri. Pata muda nitakupeleka. Sio kama unavyotamani kwa rahisi. Tumeelewana? Shangazi, nafurahi sana kuona sababu kuna kitu ambacho kinanitatiza sana na nitaka ni share na wewe. Nataka nikuambie ili uwe pia unajua kinachonitatiza mimi. Mimi nifikiri kupata watoto itakuwa raha kwangu kwa familia yangu, lakini leo imegeuka kwa kitu kingine ambacho hata mwenyewe sielewi. Yaani tatizo nini? Yani kwa ufupi tatizo nini? Shangazi, kuna siku nilikuwa nasafiri. Yaani kufika sehemu fulani hivi nimeona wale watoto wametokeza mbele ya gari langu. Shangazi. Salim. Mimi sikukutegemea kwa elimu uliyokuwa nayo, sawa? Na upole uliokuwa nayo. Kama utakuwa na imani za kipumbavu kama hizo, unaleta imani za kipumbavu kama mama yako. Shangazi, sio imani ya kipumbavu. Nakuomba unielewe kwa sababu mimi nilijua unataka kuniambia kuhusu watoto shule. Kuhusu watoto labda mama yao au kuna kitu kingine unataka kuwafanyia watoto. Mimi nilikuamini. Ndio maana nimeweza kukuachia hii sehemu yote usimamie, sababu nakuamini. Leo unakuja kuniletea future zingine ambazo ziko out of, unaamini uchawi. Ni heri mwanangu uamini Mungu yupo, kesho usimkute, utakula bata mpaka parapanda. Leo unakuja kuniambia watoto from nowhere wanatokea wapi mbele ya gari? Shangazi, unawezaje kuamini kitu ambacho ukioni? We mzee, acha kufuatilia mambo sokuhusu, na kama ukiendelea tutakuonyesha. Aya,
Utawasaidia. Lakini siku nyingine sikurudie tena. Fanya mambo kama yale. Yana madhara makubwa sana kwa mimi na hata kwa ngumu mimi. Sawa. Umeelewa? Ndio tunakuelewa. Doctor, I'm so happy that you have come because I really want to know exactly what's wrong with my kids because the way they are behaving for me it's not normal. Understand? Just look at them. Look at them. Do you think it's really normal? Nashukuru kwamba vitendo vyao kweli viko sahihi kweli. Wako sahihi, hawana tatizo lolote. Wako sahihi, hawana tatizo lolote. Nimefanyia check up na nikaangalia wako sahihi, yani hawana tatizo lolote. Wako sawa, ni watoto. Hiyo ni michezo kitoto. Na maana wako sawa. Wako sawa kabisa. Sawa mimi wananichangaza hata siwaelewi. Hiyo ni michezo tu ya kitoto. Yaani watoto mapacha tabia zao huwa zinafanana, hazitofautiani. Okay, doctor. I trust you. And I believe in what you're saying. So I'll wait a bit and see. Yeah, I'll see. Asante sana.
shoga yangu. Ila yote kwa yote, yule mganga amefariki. He? Habari hizo umezipata wapi? Nimesikia kwa mtaani. Lakini mpaka saizi siamini nilichoambiwa. Mimi nafanyaje? Naye matatizo yanavyozidi kuendelea itakuwaje? Mungu yupo, tangu fariki ile sio mwisho. Tutapata mtu atakusaidia na matatizo mundani yaondokane. Ila sijui. Usiwaze sana. Tutapata tu mtu atakusaidia. Tutapata ufumbuzi. Sawa. Yaani mimi haviniingii akilini kabisa. Viweka na vimwanga vya kila siku tunavyoviona usiku na mchana. Haiwezekani kitu kama hichi eti hao watoto wadogo wao wanafanya vitu. Lazima nyuma yake kutakuwa na mtu mzima, kuna vitu huku nyuma vinafanyika. Ah, shangazi. Kwa kweli, I don't think if my wife knows anything or something about this. Tusifikiri kwamba pengine anajua kitu. Anajua kitu kuhusu yanayotendeka sasa hivi. You know, she's, after all, she's the mother of the kids. So, kumfikiria vibaya sio vizuri. Mshangazi. Kumbuka naondo, nakumbuka wewe uliniambia kwamba nisifikiri sana kuhusu vitu sijui vya ushirikina. Salim, Salim. Usitaki kuniingiza kwenye imani ambayo vitu mimi nimeviona na viona mimi mwenyewe ukanitoa, eh? Vitu ambavyo unavifikiria mwe, hakuna vitu kama hivyo bwana. Hivi, hakuna vitu kama hivyo, mmenitia nini sasa? Mimi kweli nimeita na mwalimu mshe kikao. Tukae tuongee kuhusu masuala ya watoto. Lakini mimi nafikiria hivi. Hii tusilumbane lumbane sana. Kila mtu akafanye shughuli zake. Kila mtu afikirie kwa wakati wake. Ili tujue jambo tunalitatuaje. Kwa sababu ili jambo lipo tayari mwenyewe nimeliona. Unaelewa? Basi kama ningekuwa nimetokea mtu mmoja kwa hivi, mimi mwenyewe nilitokea nimeliona. Kwa hiyo kilichopo, kila mtu akakae kwa wakati wake tufikirie tunafanya nini. Basi. Kwa sababu tutabishana hapa mpaka asubuhi. Hakuna sababu. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الحمد لله رب العالمين تشكرون من اسمه من رحمة وتتويت wameweza kupata shifa ya Allah subhanahu wa ta'ala
wamepona alhamdulillah. Hili au hichi kilichotokea katika familia hii leo sio nyinyi wa kwanza. Familia nyingi zinateketea kwa mambo kama haya. Kwa sababu gani? Ni kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia katika mashaitani, katika vinyamkera na vitu tofauti tofauti ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala haviridhi wala havipendi. Familia nyingi zinaangamia hivi leo. Kama Allah subhanahu wa ta'ala singewakumbusha nyinyi kupitia mimi kuja kuwafanyia dua hawa watoto, ingekuwa ni majanga makubwa na maswali mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kifupi, watu wajiwekeze zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusimsahau Mwenyezi Mungu, tufanye ibada. Tusiwatafute watoto kupitia njia za kishetani. Tuende njia ambazo zimeruhusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni kwa pamoja alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.